Inshallah. Want to work on the veranda, inshallah, for the masjid. Want to work on the flooring, plastering, painting, inshallah. Eh, kana kwa nuka jimu. Okay. Hmm. Sto. Kativini. Bija kuvanga. Zili zipozeze. Kali. Kachipoze tulize. Ah. Mugabe ti byagala okwata bija kukola. Tulina la sasa ni chatu fune. E pendene. Zije zikolo mu limu insha Allah. Atera ile ni sikita wa. Ile ni kwa kashi. Kaya kwaweza kukoto. Hmm. Nene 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 njageta gisela. Tutagisa sementi, tutagisa nkokoto. Tutagisa mayinja. Inshallah tabaraka wa taala. Mashallah. Bigenda kujja inshallah tufaye.